kuweza kukinga. Lakini la pili ambalo nataka nilitolee ufafanuzi, maski za vitambaa havizuii virusi wala bakteria, havimkingi mtu kupata virusi vya corona. Kwa hiyo tu waangalie sana na aina ya maski ambazo tunazozitumia. Kuna maski ambazo ni surgical mask na N95 ndio zimethibitishwa pasipo shaka kwamba zinaweza zikazuia virusi au kumkinga mtu. Asante sana kwa taarifa hiyo muhimu, Mheshimiwa Naibu Waziri.